Rais Uhuru Kenyatta amemwomboleza gavana wa Bomet Joyce Laboso. Kwenye ujumbe wake, rais amemtaja mwenda zake kama kiongozi atakayesalia kwenye kumbukumbu za Wakenya kutokana na juhudi zake za kuimarisha masomo na maendeleo. Viongozi mbalimbali pia wamemwomboleza Laboso na kumtaja kuwa mwanamke mahiri. Joyce Cherono Laboso alikula kiapo cha ugavana baada ya kumbwaga Isaac Ruto katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2017. Aliondoka na mpokeza bendera. Alikuwa miongoni mwa wanawake watatu walionyakuwa kiti hicho. Laboso alikumbwa na changamoto si haba alipokuwa kikampeni kabla ya uchaguzi, kwani wapinzani wake walitumia ndoa yake kwa mume asiyekuwa wa jamii ya Kipsigis kumdhihaki mbele ya wapiga kura. Hata hivyo, chama cha Jubilee kilitumia zana zote kuhakikisha kuwa Laboso ndiye. It was something unprecedented in this country for her to be married elsewhere and then come and work elsewhere. She won against many odds. She demonstrated beyond doubt that she was made of very good metal. Kabla ya kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana, Laboso alikuwa naibu spika wa bunge la taifa, mwanamke wa kwanza kushikilia wadhifa huo alipokuwa akiwakilisha wakazi wa Sotik bungeni. Alichukua ubunge baada ya uchaguzi mdogo Sotik Septemba mwaka 2008 uliofuatia kifo cha dadake Lona Laboso aliyefariki kwenye ajali ya ndege mnamo Juni mwaka 2008. Wakati huo aliwania ubunge kupitia chama cha ODM. Alikuwa chama wa ODM hadi mwaka wa 2012 ambapo aligura chama hicho na kutetea ubunge wa Sotik kupitia URP mwaka wa 2013. Lakini sio tu wadilifu wake katika chama uliompa nafasi ya kuongoza. Maendeleo aliyoleta Bomet, ikiwemo ujenzi wa barabara ya Borabu Sotik pamoja na ujenzi wa shule ya wasichana ya Lona Laboso Memorial, ilimweka mbele ya wapinzani wake. Laboso aliwahi kuwa kamishna wa tume ya kitaifa ya jinsia na maendeleo pamoja na mshirikishi wa mawasiliano katika kitengo cha lugha chuo kikuu cha Egerton. Alikuwa mhadhiri wa watu walio na mahitaji maalum kati ya mwaka wa 2003 na 2006 katika kituo cha elimu cha Farrow House, Uingereza. Alihudumu kama mhadhiri mkuu aliyeshughulikia masuala ya wanafunzi chuo kikuu cha Egerton, ambapo alikuwa mhadhiri kuanzia mwaka wa 1991 hadi mwaka wa 2000. Laboso alianza taaluma ya elimu katika shule ya upili ya wasichana ya Kipsigis alipofunza Kifaransa. Daktari Joyce Laboso alisomea shahada ya uzamifu katika masuala ya jinsia na lugha chuo kikuu cha Hull, Uingereza, ya uzamili ya kufunza Kiingereza katika chuo kikuu cha Reading, Uingereza. Alisomea Kifaransa katika chuo kikuu cha Paul Valery, Ufaransa. Alihitimu kutoka chuo kikuu cha Kenyatta kitengo cha Kifaransa, lugha na fasihi. Laboso alisomea shule ya upili ya Kenya High na shule ya msingi ya Molo katika ujana wake. Daktari Joyce Cherono Laboso amefariki akiwa na umri wa miaka 58 na amewaacha mume na watoto watatu. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.